RF kumtafuta Simon Happy God Msuva. Msuva bado mwamuzi anasemaje, weka mkwaju penalty. Dakika ya 21 na kwenda, mwamuzi Ahmed Jama kutoka Chiputa anafunika mkwaju penalty kwa Tanzania. Mlinzi yule Admilson Barros anamwangusha katika penalty area Simon Happy God Msuva. Ni faida hii kwa Tanzania. Na kushawasoma walinzi wa timu ya Cape Verde kwamba wanatumia nguvu mno. Acha tuone. Moja, mbili, tatu. Samata! Anapoteza mkwaju wa penalty bwana Ali Samata. Alitaka kupiga kwa mtindo leo Panenka. Akachopa imekwenda kugonga Besela. Lakini hii ni football. La haula, angalia mpira ambao umepigwa na bwana Ali Samata. Ali uchop ule mpira ukao umekwenda juu zaidi kwenda kugonga posti ya juu na kuikosesha Stars bao la uongozi. Penalty ambayo Tanzania wanapoteza hivi sasa, bwana Ali Samata hajaamua. Anachekecha bwana Ali Samata na mwacha. Samata anaingia bado, Samata weka ndani kule Msuva. Nyota kimataifa wa Tanzania Simon Happy God Msuva. Baada bwana Samata kosa mkwaju penalty, anafuta uchungu wa Tanzania kwa kuweka bao safi likipikwa na Leke Pitano. Bwana Ali Samata wamefanywa uhuni Cape Verde. Angalia bwana Ali Samata akachekecha, akachekechua, akapiga paso, super finish Simon Msuva, moja kati ya washambuliaji nyota kabisa wa kule Morocco akicheza difa Al Hassan Al Jadid. Nzuri kabisa hii. Ni superb. Now here captain bwana Ali Samata kosha rigala. Unaweza kaangalia bwana Ali Samata kutoka upande wa kushoto anapiga cross fupi ambayo inampata Simon Happy God Msuva na kuweza kuweka mpira ule pale ndani ya nyavu. Stars wanaandika bao la kwanza ya mtaka mtani. Samata anajaribu kwenda bado, Samata anamwekea mdafiri ya haya basi, naye anajaribu anamsetia Samata. Wonderful. Samata Leke Pitano hatimaye anaweka goli kambani. Walinzi wakamtazama akawafyeka, golikipa kamwangalia fiari grasha. Bwana Ali Samata akamfyekelea mbali. Taifa Stars wanaitafuta AFCON 2019 kule Cameroon. Ni mchezaji mwamba, amefanya mambo makubwa akicheza kule Ulaya, akicheza hapa Tanzania. Mdafiri ya haya basi alifikiria kwa kiwango kikubwa, akamsetia bwana Ali Samata out of shooting. Tanzania mbili, Tanzania mbili, Cape Verde wamefyekelewa mbali.